¿Qué qué? Oh, ¿cómo llegaba? ¿Qué era acá? ¿De qué? ¿De la mano? ¿Voy a llevar por qué? Aya hutio no mundo. Busco, busco. No, ni mundo, ni mundo que ande ando. ¿Nani? Sí, para ayudar. Nao watu wenye wamekuja kuharibu mkutano watoe nje. Waende kabisa. Watoe waende kabisa. Ano matigato magogo ateoka gothoki amesema niyo goko. Project eno ya njokere kende mwerore koruta wera. Ongurufu, ongurufu. Ego corona ke na beehive mirongo ere nena. Chama cha UDA ni cha Hustler Nation. Na Hustler Nation ni ya wewe na mimi na kila mtu. Sio puu hapa Kirinyaga, bali ni kila mahali. Ukiangalia, ukienda upande wa Meru. Jana naibu wa rais alikuwa Meru. Kila mtu huko anasema ni chama gani? UDA. Ukienda upande wa Embu leo ako upande wa Tharakanithi. Hata huko watu wanasema ni nini? UDA. Kesho ako upande wa Embu. Hata huko watu wanasema ni nini? UDA. Na huku Kirinyaga County nyinyi mnasema chama ni gani? UDA. Chama ni UDA. Kwa hivyo nikisema UDA mnaniambia kazi ni kazi. UDA? Kazi ni kazi. UDA? Kazi ni kazi. UDA ka, ni chama ni kazi, tunasema kazi zote ni kazi. Kazi ya kuweka nyuki ni kazi. Kazi ya kuku ni kazi. Kazi ya ukulima ni kazi. Kazi ya bodaboda ni kazi. Sindio? Kazi ya madaktari ni kazi. Hakuna kazi ambayo iko chini ya watu wengine. Sisi tunasema tunaanza na wale ambao wako huku chini. Miaka mingi hii serikali zimekuwa zikipeana pesa kule juu. Sasa tunasema serikali kutoka mwaka ujao pesa zinapeanwa huku chini, tufanye mpango wa bottom up. Tufanye mpango wa nini? Bottom up. Watu wangapi wamekubaliana na mpango wa bottom up?